Lakini kuna wale wa machooni, kuna wale wa majumbani, kuna wale wa misituni, lakini kuna wale made special ambao wao hawana effect yoyote kwa binadamu. Yani ukitumia kama chakula, wao wana protini za kutosha. Wakati naanza kufuga, watu wa jamii nayo nizunguka, kwanza waliniona mimi kama kichaa. Kilo moja wanakuwa mende wa 600. Unaweka chungwa moja ulikata katikati, weka humo kwenye boksi lako, endelea na shughuli zako. Siku tatu kija unakuta limeisha, unakata lingine unaweka. Kwa unachanganya hizo kiazi na chungwa au chungwa labda na muhogo, mende moja ya ilaki ile moja likipevuka kibiangua hivi natoka vitoto 30 mpaka 50. Hapo ndio watu wanapoanza kuchanganyikiwa. Ule uthubutu mtu mwingine kuanza kufuga kile kitu kama mende. Hapo bado aisee, mende siwezi kula sababu sijawahi kula mende. Sijawahi kuona watu wanakula mende, ila labda kwa wenzetu huko njenje kama wanakula tuishira, nitegemea mazingira. Kama ikitokea ni menda huko, friends zangu wanakula, tunakula tu, haina shida. Tumeshajichukulia kwamba mende ni mchafu, na ndio maana mtu yote akikutana na mende, kitu cha kwanza ni kumpiga, kumuua. Lakini kama atatunzwa vizuri, kwa wale wanaofugwa kwenye mazingira mazuri, kwa maana ya chakula kweli, basi mtu anaweza kula akasaundi kama mtu anavyokula kumbikumbi au anavyokula teneni. Mende wana virutubishi vingi ambavyo ni muhimu pia kwenye mwili wa binadamu, kama vilivyo kwenye miili ya wanyama wengine. Utafiti hizo zimeonyesha kwamba mende wana protini kwa wingi. Kwa protini inayopatikana kwenye mende ni protini iliyo bora, lakini pia mende wana mafuta ambayo ni mazuri